Mama hapa kumtukuza Bwana. For whatever he did yesterday. Kwa yote ambayo alitenda jana. Through the teaching that he was going on. Kuhusu mafundisho ambayo alikuwa yakiendelea. Me personally, I was encouraged. Mimi mwenyewe hasa nilitiwa changamoto. And I was uplifted. Na niliinuliwa. Especially when the brother talked about how to endure into ministry. Na hasa mtumishi aliposema jinsi ya kuendelea katika huduma. Because we had some question to ask. Kwa sababu tulikuwa na maswali ambayo tuliuliza. I thought that what we are encountering here in Africa. Nilifikiri ya kwamba yale ambayo tulikuwa tukipitia hapa Africa. Is not happening in the United States. Hayakuwa yakitendeka huko Marekani. But he told me. Lakini aliniambia. For the last 30 years that he has been in the ministry. Kwamba katika muda wa miaka 30. Ambao amekuwa katika huduma. In fact, he's just out now in the mission maybe for the 3 years. Kwa hivyo labda yeye yuko nje sasa kwa huduma ya miaka mitatu. He has also encountered some ups and downs. Kwa hivyo yeye pia amepitia katika mambo ya kukwazika na kuinuliwa. He said that he had a very small church down there. Amesema ya kwamba alikuwa na kanisa dogo sana huko. It was not all that supportive that it can really support his ministry. Na ikuwa ikiungwa mkono kwamba yeye pia angeweza kuunga mkono huduma. But he could work extra hours to make sure that he at least prepare a table for himself and the family. Lakini alikuwa hata akifanya masaa ya ziada ili angaa aweze kujiandalia hata meza kwake nyumbani. So this brought a challenge in my heart. Kwa hivyo hii ilinipa changamoto sana katika moyo wangu. Despite that we are in the third world as Africans. Kwa hivyo hata kama tuko katika ulimwengu wa tatu kama wa Afrika. We need to work extra. Tunahitajika kufanya kazi. We need to till our ground. Tunahitajika kulima mashamba. And if possible we should apply our knowledge. Na hata ikiwezekana tutumie akili zetu. This is what I came up with. Hii ndio nilikuja nayo. There's sometime we normally have with heavy rains. Na wakati mwingi huwa tunakuwa na mvua nzito sana. So if we can just dig some holes. Na kama tunaweza kulima tu mashimo. Then plaster it very well. Na tuyaweke plaster vizuri. So that we may store this water. Na tuweze kuhifadhi haya maji. I think during the drought time. Na fikiri ya kwamba wakati wa kiangazi. We can be able to water even our fields. Tunaweza hata kunyunyizia mashamba yetu maji. And from that we can also support our ministry and na kutokana na hayo tunaweza hata kuunga mkono huduma zetu na kuendelea na kazi. Amen. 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 Because the same God who blesses the Americans or the Europeans are the same God who created us. Kwamba yule Mungu ambaye anawabariki wale wa Amerika na Waingereza ndio yule yule Mungu ambaye alituumba. And to make it worse. Na kuyafanya mambo kuwa. Our Savior was hidden in Africa. Kwamba mkombozi wetu alifichwa Africa. So that means the altar was placed in Africa. Kwa hivyo ni kusema kwamba madhabahu yaliwekwa Africa. So we should come back and really see the altar that was placed for us here. Kwa hivyo tuje nyumbani na tuone kwamba madhabahu yaliwekwa hapa kwetu. And this can be through repenting and living holiness. Na haya yanatokana tu na kutubu na kuishi katika utakatifu. We should repent of the trusting the Americans or the Europeans. Tuweze kutubu kuamini tu wa Amerika na wazungu. Because whenever we see a white brother we think now that my problem has been solved. Kwa sababu tukiona wa ndugu zetu hawa wa wazungu tunaona kwamba sasa shida zetu. Yesterday I was looking keenly to my brother Tom. Jana nilikuwa nikiangalia huyu ndugu yangu Tom. I looked onto my hand. Na nikiangalia mikono yangu pia. Although his skin was red or red, yes. Ingawaje ngozi yake ilikuwa ni nyeupe. But it is always the same. Lakini naona tu tuko sawa. He has the same ear as I have. Ana masikio mazuri kama nilio nayo. He can laugh the way I love. Anaweza kucheka jinsi anavyocheka. He said he loves his wife as I love my wife. Anasema anapenda mke wake jinsi ninavyopenda mke wangu. God bless you. Boniface.